Okay, leo tunakwenda kucheki au kuangalia jinsi ya kutengeneza biti ya rumba. Biti hii ya rumba nimeshaitengeneza, na nitakwenda kuonesha vifaa nilivyopiga na jinsi vilivyopigwa, ili uweze kuelewa jinsi gani unaweza ukapiga biti hii aina ya muziki wa rumba. Basi tafungua FL Studio 20 ambayo nipo nayo kwenye PC yangu. Kisha nitafungua ile biti niliyoifanya, biti ya rumba. Nitakuonyesha kifaa kimoja baada ya kingine na jinsi vilivyopigwa, unaweza ukapata kitu hapo. Biti yangu ina pattern 17 zilizopangwa. Nitakuonyesha ya kwanza mpaka ya mwisho. Ya kwanza inaonyesha ni kick. Nimetumia hii kick, inaitwa lean kick. Utaitafuta kwenye vifaa kule, natumia kick unaoipenda wewe pia, lakini mimi nimetumia lean kick. Lean kick hii hapa. Hiyo ni lean kick nimetumia, inasikika hivyo. Lakini pia kifaa cha pili ni hat, nimetumia high hat 3V7 RR1. Utaitafuta kule kwenye drums. Ina sound hivyo. Lakini pia pattern namba tatu ni pedal. Pedal utaitafuta kwenye drums kule, ina sound hivyo. Lakini pia pattern namba nne nimepiga snare. Nimepiga snare ambazo zinalia kama rim, tutafuta kwenye snare. Na speed niliotumia ni 55 na 500 kwenye dochi, huku tuna 500. Nimetumia 55 speed, na utachagua speed unaoitaka, inategemea na aina ya rumba unaotaka kutengeneza. Pattern number 5 nimepiga crash. Utachagua crash unaoipenda kwa ajili ya kutoa ruhusa. Pattern namba 5, namba 6 attack. Shaka. Shaka attack zina sound hivyo. Na nyanga hizo. Lakini pia pattern namba 7 ni kama funguo zimetingishwa. Nitafuta MA key. Lakini pia pattern namba 8 hii nimetumia purity, nimeenda kwenye gitaa hapa, kachagua nylon gitaa. Nylon gitaa kwenye purity, kama huna purity unaweza kwenye store. Hiyo hapo nimetumia chord D, nikapiga rhythm. Tisa ni pure tena, ni gitaa. Taenda kwenye gitaa, plucked gitaa, nimechagua clean hii hapa, purity number 2. Inalia kushoto, nimechagua hivyo, taenda kwenda kulia pamoja na ile pale baadaye tukizipiga. Pattern number 9, pattern number 10 ni pure tena, ni purity gitaa ambayo ni fantasy steel. Utaenda kwenye plug guitar fantasy steel, utaichagua, itasikika hivyo. Na sound hivyo hiyo gitaa. Na mziki wa rumba ni mziki unaohitaji gitaa za kutosha. Pattern namba 11 ni morphine, nimechagua morphine ni bass. Hii bass inapatikana kwenye morphine. Ni powerful bass ambayo ina sound vizuri. Ndio kachagua bass nyingine yoyote. Ile ya 12 ni kick na snare na hats pamoja. Pia pattern namba 13 ni ngoma VTMA, utazipata hapa kwenye vintage. VTMA ni hii hapa.
upige unavyotaka. Lakini pia pattern namba 14 ni purity. Filimbi. Hii hapo utachagua kwenye woodwind. Chagua pan flute. Chagua filimbi unayotaka. Pattern namba 15. Ni purity tena, nimetumia purity sana kwa sababu purity ina sound vizuri. So lazima utumie tu purity, unaweza kutumia kitu chochote unachokitaka purity. Nimechagua kwenye fast science. Hii pia pattern namba 16. Ni kick na hat na snare pamoja. Saba ni jingo, lakini tembo 18 hamna kitu hivyo. Kwa hiyo hii ni beat ya rumba, utaenda kuisikia hapo. Niruhusu ule uwanja wa muziki tembo kama zinavyoonekana, zifanye decoration ili kuweza kuzifanya kwa nzuri, zimepakwa rangi kwa spray. Ushauri zaidi unaweza uka comment hapo chini. Tukawasiliana kama wataka beats za rumba. Tuwasiliane hapo kati.